tulikuwa na pata ripoti zingine ambazo zinahusu watu kunyang'anywa vitu zao kama simu na laptop, na kila wakati kitanjo wanasema ni watu ambao walikuwa wanaendesha bodaboda. Sasa tukawaita ili tunjadiliane tuone vile tunaweza saidiana. Hili sababu tunajua wengi wao sio wabaya. Ni watu kidogo tu ambao wanataka kuhalipia wanapodaponda jina, waonekana kama ni wabaya na wao wako nje kutafuta riziki yao. Lakini watu kidogo wanaona tu waanze kuhalipia. Hapa kwa maongeo yetu naona tumekubaliana vizuri. Sababu tumeongea ya kwamba tutasaidiana pamoja wale watu ambao wanafanya uhalifu moso ile mahali wanafanyia kazi, watatusaidia kupata hao watu ili tuweze kuwapeleka kotini waadhibiwe kisheria. Tumeweza kupeleka wengi kotini, lakini kuna challenge moja ambayo tunayo, ambayo watu wengi wale tunakamata unapata ni wale victims, mostly wanakuanga ni wanafunzi wa university ama college zile zingine siko hapa. Huyu mwanafunzi kama ameibiwa kitu kama simu ama laptop na ameona tumekamata mwarifu, tumempeleka kotini, yeye chenye anafikiria tu ni vile atapata simu yake. Kwa hivyo unastukia tu kesi mingi zile mmekamata watu mmepeleka kotini, hao watu wameenda wakaachiliwa. Ni sababu gani? Hawa wenye victims wenye walinyang'anywa vitu zao wanaenda kotini, alafu wanasema kesi zao siondolewe. Alafu yule mwarifu tu anarudi. Sababu nikiangalia kwa rekodi yangu, ile waarifu ambao wamewahi kukamatwa wakiachiliwa ndio wanarudia hayo makosa. Lakini tumefikiria vile tutaenda tujadiliane na universities leadership so that waweze kutupia nafasi tuongee na wanafunzi, tuwaonyeshe ya kwamba hizi vitu zao kuna ile njia tunaweza fanya ambayo wasubiri kidogo, tunaweza spiga picha tuende tuombe koti warundishiwe ili huyo mtu aendelee kukaa kwa jera. Muthenya wa muthi ni tukuhutagia issues iria sirahutania na uhoro wa ugitiri, tondu ni tuonete kwina riders maroka kuingirira sector ino itu mena nia ya guka kuia. Na oho tuorania mbinu iria turutite jeru cia kurwa na maundu maya maigi ugitiri, na mbere nene ni gwikira kodi cia Thika. Thika tugakorwo nduthi ni iramenyeka irima riayo na ina code specific, koguo ungithie uhitie ni ukukugirwo nginya hari ukoragwo irimaini. Mbere nene ngwamba kuruta mukano uyu kuri andu aria marafiki codes. Wanyitwo ufikite kodi tugutigirira kindu kia mbere ni twatwarana nawe nginya igoti-ini, tondu we niwe urathukiria andu aria angi wira wao. Na mundu uria uraprint code fake onawe tutigugutiga thutha, twanyita raidatwo ni haria arutiirwo kodi nawe tugakunyita tugatwara thiini. Ni turaiga team citu cia security hakuhi o irima ni rihetwo mandate ya kurora area yao 100 meters radius. Koguo mundu ni arakorwo makirora zone yao. Koguo ungiona nduthi ng'eni itari na kodi kana ina kodi ina nganja ikanyitwo mara moja na tugatwara.